kununulia haya, kwa sababu damu ya asili ya kwenu. Kumbuka kipindi cha damu ya Yesu bado haipo hapa. Damu ya kwenu ya Kichaga, damu ya kwenu ya Kinyakyusa na baba yako wa kwanza Adamu wa kwanza, kuna namna inatafsiri ndoa, kuna namna inatafsiri ujana, kuna namna inatafsiri matumizi ya pesa. Damu yako inasema tumia pesa ikuzoee. Ukiona hiyo tafsiri wake, hiyo tafsiri kwa sababu ya damu yenu. Your blood is the source of your decision. Damu yako ndio chanzo cha maamuzi yako. Kwa hiyo kama una damu ya Yesu na una damu ya asili, kila kitu utakachokifanya ni cha asili tu. Sema ndio pasa na kuelewa. Ndio pasa na kuelewa. Kwa hiyo damu ya Adamu wa kwanza, kwa sababu ina laana tayari na sisi tumezaliwa hapo, ina dhambi, na ndio maana Yesu alikuja kuondoa hiyo dhambi ya asili. Sisi sote kama hatuna hiyo damu, wote tunatembea katika ile dhambi. Namna tunafikiri, namna tunawaza, namna tunaamua, namna tunatenda, ni kwa sababu ya damu ile inatupelekesha kutenda. Lile nitakalo kulifanya silifanye. Unasema kwa kweli mwaka huu nitajenga, mwaka huu hii budget inaendina. Baada unasikia bwana twende bwana, kuna mechi Dar es Salaam dabi ya Kariakoo. Ulikeka kiakiba chako na kigugu unavunja kwa ajili ukaangalia mechi. Shida sio wewe, shida ni mwili na damu. Mwili na damu. Na ukiangalia moyo, damu yenu hamna aliyojenga. Baba yako amejenga baada ya hela kustaafu ya pension. Na alipojenga hela ikaisha, akapata stroke kwa sababu hela imeisha, akafa. Sababu alishazoea kushika hela, hapo hela hiyo yote aliyoipata kwenye pension iliisha kwa kujenga nyumba. Haya maneno ni magumu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana kuna watu, kwa sababu damu yenu damu ya familia ni ya pombe. Utaokoka kama hujadili na hivi vitu, hujaelewa vizuri juu ya nguvu ya damu ya Yesu ndani yako, utarudi kwenye asili yako. Ghafla utakaa sehemu ngambia kwenye bwana kuna kasherehe hapa. Bwana nayo sio mshamba. Si unashtua kidogo unazimua. Unashangaa unasema si kidogo. Unachukua, unapiga kidogo. Shida sio wewe. Wala mimi sikulaumu. Shida ni damu. Shida ni damu. Shida ni damu. Mwangalie jirani yako, mwambie jirani. Unamwelewa pastor leo? Mwambie mtu